mwingine watu wangu mlinipea kura nifanye kazi, kuleta pesa Bungoma na governor afanye kazi. Mmekuwa mnafuata vyombo vya habari kule bunge, kule senate. Nimekuwa nauliza maswali mazito na sitakosa kuendelea kuuliza. Dawa ya deni ni kufanya nini? Mimi Bungoma hii nimeleta this financial year nimekwisha zaidi ya bilioni 13. Hizi pesa nataraji basari na scholarship. Watoto maskini wakue wanapewa basari na scholarship. Watoto wenu wote wamepewa hiyo pesa? Mimi nataraji hospitali za Bungoma lazima zikuwe na madawa. Baadhi ya hospitali unakwenda unaambiwa enda kwa chemist huko ununue dawa. Hiyo mimi nikiuliza nimekosa kweli? Ndio mimi Mheshimiwa Speaker, tumekuwa tukimwambia Mheshimiwa William Ruto akaze kamba kule Nairobi, mawaziri wake wale walikuwa watepetevu na wazembe walienda nyumbani. Ameteua watu wengine. Hapa Bungoma nimekuwa nauliza haya maswali na inafika kiwango ambacho siwezi kunyamaza kama wapiga kura walionipigia kura wanaumia, wanateseka na hakuna mtu anawasikiza na wanalipa ushuru kama wa Kenya wengine. Unataka niendelee kusukuma? Ni watetee. Kwa mfano Mheshimiwa Speaker, kuna wafanyikazi wanaitwa CHPs, madaktari mashinani. Kutoka December mpaka mwezi huu hawajapata shilingi, hawajapata ndururu, hawajapata mshahara na pesa ninaleta kutoka Nairobi. Nikiuliza nimekosa? Si wako hapa ma CHPs? Na tena tuwakiuliza mshahara wao iko wapi, mtu anawapigia simu anawatisha ati atakufuta. I am telling the executive of Bungoma, you will not intimidate our people, you will not harass our CHPs. Mtu akifanya kazi alipe kwa wakati na kila mtu akimbie kwa line yake. Ama namna gani? Niseme nisiseme? Nimeuliza juzi pesa ya basaris, nimeuliza mambo ya slota house ya huko Chwele, nimeuliza maswali ya Madaraka Day. Wanahabari wako hapa. Ukisoma budget na unasema ulifanya media mobilization, yani kuita wanahabari kuwakusanya kuongea na wao, milioni 8. Nikiwauliza hawa watu hawakuitwa mkutano hata moja. Yani waliita mapepo, waliita shetani. Alafu nikiuliza ninaambiwa ninafanya siasa. Hii pesa ya basari ni ya Ford Kenya ama ni ya watu wa Bungoma? Hii madawa ya hospitali ni ya Ford Kenya ama watu wa Bungoma? Hizi barabara Mheshimiwa Violet anasema ni za Ford Kenya ama watu wa Bungoma? This is about the people of Bungoma and nothing to do with Ford Kenya politics. Kila mtu afanye kazi kwa heshima na tusonge mbele. Unataka tuendelee hivyo hivyo? Mimi sitaki siku moja wapake papo wa Roma matope, wapake investor matope, kila mtu afanye kazi. For those few remarks, I will not let you down my people. You stood with me, you supported me, and I will do exactly that to support the people of Bungoma. Finally, wama imu lio? Semelinye musaranga? Nimeleta hii pesa yote Bungoma. Mmewahi pewa pesa ya kufanya biashara ya mikopo? Alafu nikiuliza, adio kijana nakaa kadi lokuba ni dembe lekiu. My friend, kila mtu atawajibika kwa matendo yake. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele ya siku hiyo inakuja. Thank you very much, Mheshimiwa Mbesa.